Imagine. Ah, kwe mundu iba ndo mundu no kwedukese mwanasha. Mm. Na ndwethi ya baka ni sana udaida. Na babina mahingi ndu isi ukweke lake kuisa kedo ngwane kwako. Sure. Ndwethi ya wi mu Kristo ni wenda kanisani. Mm. Na ni wi na uga wi na papa wa kwina. Lakini ndwethi ya neto opini ngwa baka kanisani. Mm. Kwe na mamu the bosu. Okay, ndiye seka na waisa idia na scenario ya mu the bosu. Kwe mwini ndaisa kuyo rekodi. Lakini, abini yeke kite mono. Kwanze kia yenda kukelu uwa bodewe buka nisani ukethi ya. Andwange measia. On I quite and maybe you will create when we've been away, we can't get that. This is that kind of scenario. It's true, eh? Can I get there? On our vast little Kukiri and we knew sooner than you can be one. Sure, sure. Okay, no, if you know with it, Romana, I need Macanisan, my Kilani, City Akasome. Pagan to choke allies. Yes. Pagan to Kagila will you walk in away the Oket and Icy. Mrs. Aranio, I know. Eh? And there was a trick, so the lot of what I'm winning. Nakawin. Who at the moment was a no, the queen of the Avalaka on one Kuna Satan. Yes. Yes, go on the challenge here. But yeah, mine and I'm going to say, I'm going to record in Yandoan and you can say it too. Sawa sawa. Yeah. And I'm very sure to you on the men now own name. They're going to get out. Yeah. But when the car went on, yeah. No, middle. Yes. Also, at time, you have a lot of women to record. Okay. Yes. Pemana usu wetu eto fesa nyama ine producer. Bia the kasome ngede se mini usu wimu metambole monopio. Na hindu ngede se edukesi yao mde ma account FM vondhe koloma mika. Inageteka bro, inageteka. Yes. Asante. Pemo nukukuli yati, uo Mathias Kano, ndio nakupi kapubu ata ubikete. Pa ubikete? Ni mwini wibandu. Yutu eto wawa ini ala nini. Pemo nduwe endau. Yeah. Pemo nduwe kuya kisa kinde depio. Sure. Eko liya, uo Mathias Kano eki atavikevu. Sabali ya kuya wini. Nikke, now you record you, maybe. Okay, they yet let a white moon jeez. Utuwa na utuwa mesele. Ati mungiza. Nibidi neke ye na mboya mbike mwona kolea liu. Tuto baeke nocheo nekala. Isi nakuwa na nengwe mbeza siya kweka recording kanisa ni kwitu. Ela neki recording. Ndiye kalandhino wathi. Nina umali liye chao. Watu wako. Nduka ina wathi. Ndiye kalandhi. Nade kala challenges mbike mwona vitu lama undu mengi mwono. Na support wa nandu kinane zobi kwa bandu ni. Na ane ina kwe support. And I thank God. Yes. This year January. Ni under management, ni na kwa tiasara ni company, ya ni manage. Kuhuni under company, ya my manager wa Sam, ni we manager wa company, ile ni manager, then the manager wa kwa imu ene teka company. Sam ni director of the company, na manager wa company yetu wa engineer Frank. Ni mama mani manager. So I thank God, nundu now, a lot of maundu mengi la inge ninyo nene kala kinyo, ine kakwambio, ine kakwika, ine kakwikuwa. So mwethu kisiolo mwethu kisi, ba anda kakwengo, no setambia, na kwa kala mwusu. Kwi ya nwagia Kristo, uke dana ndo mendi mamusi. Yes. Kanobuka nisani, kanobu utuine. Mathias Kano ni waine, kanabe mwini wine takawadhi. Anwethi ya, ono utui muima, kanonabuka nisani, maiki ya kafisidi, kamini usu. Kano kakawadhi ya keki kondini wa flash. Yeah. Look at you in the digits, beginning to deliver to Mount Okay, then no idea you in the digits. We should have been in the dream of the Christo. Whenever we knew one, the better case, you know, in a challenge, Yamu, the boss. Aha. If I have something to do with someone to go wait together. No, go. Bisa kwetu kutukete mondo kwetu kila. Ega go kwetu kila. So ade mwini wetu betu kese baambe. Kana mwini la wante mbetu kese. Kilo chambe na ina content. Ega no kwina wadhi wina content. Na wadhi wina message. Yes. Na ka this studio ni kwa za kwetu ya ni uye mavi ya zi studio. Na this studio ni kwa za uye kasolo uma studio. Na kwa kaza nungu liku studio. Na kwa kese wazia wanga ina kumanda choe. Ando menda chao. Na nga hiya mwe anene chao. Na kwa kwengo. Na asio the studio. Aini ya inge mebalo kila chaune. Aini ya inge ni babalame utia leli. Uge dhia mwema ati. Oh, minu kovalo kaga. Yanu kwa dia mundo juu ya wewe tolongania. You eh? Je, sio wewe rafu tolongania kwa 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 k
Wadi yu. No, we know God's will. Like, oh, of course. Nitalanda zimani. Zima zilo. Yes. Kwa hivyo, hivyo ya mme tolonga nilie na meka ngalekwe no na mati ngalekwe. Tikuwe ndozongi ya ngalekwe. Tikuwe ndozongi ya ngalekwe. Super, lakini the fact here remain mziki. Si imani. Na hivyo, kendo neke kalangi. Londo ke kalangi. Kendo kemwe. Pena kusoya ngai. Mudu na mboma na. Etitu. Aministe madayo mao. Na etitu. No. Na inea. Kwa kitungo, anenge rurale. Ndi se sat la kile tadi asa ni to okay bena be je utuma ngwa sia muthembo lazima wige ge atu che umukwa kana utuka mi nuse kugwe kugwe mundu kwenda kwambia wini lakini azizi ndo me auto mazembete ndi ya we na kola se bibile asi te kandri mfalme alivye hivyo ndipo watu wake walivye wenga hiwa kwe ili uwilie. Number two, ndiye na kusile lando mwono nundu wangu ila mekite. Ndiyo. Wa ukuma kwa ukuma niwe zinda ila wengine. Iyi. Na ukuli ya daga zonme. Masa ini magali yetu ni? Magali ka? Aya mbasi. Staki kuingilia huko zana. Ezini metambu ya kaunte pemu ni zile losi ya itune rengi. Masa maende. Hey, wethe nuwa mbikati zila kwa namba ya simile noti mwonza. Noti itatu itano. Itatu itano. Itano mwonza noti. Kana noti mwonza itano. Inye itano. Inye ile inya. Mwonza ile. Tuwane na ukwati ya nene sabi yu. Kene kilungu chanzi losi ya itune mwana asala mwitu ya saa. Winga likuwe sumu. Nukuta jesinda wa salon banga likosia savani. Mbea ni... Okay. Nina kuwana kabrembo kato jesinda. Thank you mwitu ya saa. Mwina kwa ikane sabi yu. Hello county. Imwa. Idhetu hati nda na esati uwe. Amen. Iye. Asante. Thank you. Motumea wadha idha bawe? Kiejiwe. Asante. Thank you. Mwina kwe kene sabi na utongo. Yasioka kine labu. Mundo wakono huye tuni. Amen. Kato wa sengi. Hello, county. Okay. Mwede. Nesabio. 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 Mbae na kire ka. Aye, wadi wa ndoa makazia. Zini wewe Mathias. Wita wai. Tange watayukwe mumo na kaviyo katana. Wita wakaviyo na umu kwela wai na wai. Alavi yetu ne moikavi. Mwigeze kumaya dhahabu. Yeah. Hachongi motiosu moikina. Mwigadwele merako. Na muy bueno este magunía.
gather me nane, minu kamu chenda kutuma, lakini mo gather me lechi, kazi wikebe ambea. Asuka ni mo gather me nane, minu kamu chenda kutuma, lakini mo gather me lechi, kazi wikebe ambea. Yangea wata yukwe mumo, nakami ukatana ambea, wanena ewe gather me nane, masabu wakebe mambuka. Yangea wata yukwe mumo, nakami ukatana ambea.